That's me, number one. Watch your leg. Hii yangu sio mada. Muulize tena Omosh. Omosh. Muulize tena. Hakuna mwingine. Number one. Thank you, Mr. Speaker. Do you know? Hell no. Soma, wewe umesoma, mimi sijasoma. Na uko chini yangu na hiyo masomo yako yote. Ukweli si ukweli. Na kuna watu wajinga hii Kenya kama wasomi. Wanalala kila mahali. Niambie ukweli. Lazima uende wazimu wote ni wasomi. Wewe usipate mnyako na mwa ni muda si. Alisoma sana. Ukweli si ukweli. Si ukweli. Mtu hawezi roga mwenye soma. Ni kifedha ama Abu Tonga, you mother, by the way. I'm not going to pay. How do you think 1 hour? Jaribu Nairobi. Sekundo ni melala peke yake. Sekundo ni president. Lala ni mtu wa mkono. Lala ni mtu wa mkono. Mutenda. Ati kwenda mbiki Nairobi. So, niko na mara tatu. Tunataka kusoka haraka haraka. Mbiki. Almost. We don't know. So that we discuss. Mada. It's okay.